Katika siku za hivi majuzi, wavuvi katika bwawa la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi, wamekuwa wakilalamikia kupungua kwa samaki katika bwawa hilo. Wataalamu wanasema kuwa hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha uhaba wa chakula cha samaki katika bwawa hilo. Collins Shiti Abaye alizuru bwawa hilo na kuandaa taarifa ifuatayo. Hawa ni wavuvi wa bwawa la Turkwel wakirejea ufukoni. Na wanaonekana wana uchovu. Na hapa nyavu zao zikiashiria zimeambulia patupu. Hakuna samaki. Ni hali ambayo wamekumbana nayo kwa miezi kadhaa ikilinganishwa na awali ambapo samaki walijaa kila mahali. Sababu ya ukame, kati samaki njaa ilianza, yani samaki haisai haifanyi vizuri, lakini watu wameona samaki utamu yake. Na sasa bile tuko hatuna mvua, maji pia nayo inadidimia kwenda. Na sasa hatuna uchafu katika hii baharini yenye samaki zinaweza zikakuwa kama zinakula. Ila hawajakata tamaa, wanajitayarisha kujaribu awamu nyingine angalau wapate tonge. Katika kijiji hiki cha Riting, kaunti ya Pokot Magharibi, kinachotegemea uvuvi kama kitega uchumi, maduka yamesalia kufungwa. Na hapa samaki wachache waliopatikana wakiuzwa kwa shilingi 44 kila moja kutokana na udogo wake. Mambo ya kufua samaki kwa hii area ya Turkwel. Kwa hivyo imesaidia sana economically. Halmashauri ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA inasema mabadiliko ya tabia nchi yamefanya samaki wengi kupata njaa. Kwa hivyo hali ya mazingira ndio inafanya kuwa na hiyo chakula kidogo. Na pia wakati ambayo kuna kuwa na mvua, kumekuwa na mchanga, hiyo silt ambayo inakuja, na pia hiyo inamaliza chakula katika bwawa hilo. Na tunapofanya endeavor research ni kwamba tutaleta hiyo mimea na kuintroduce katika hiyo mazingira. Aidha, kuna mpango wa kuboresha uvuvi katika eneo hili, kwani wakazi wengi waliacha ufugaji wa ng'ombe na mbuzi kufuatia tatizo la uwizi wa mifugo na kugeukia uvuvi kama kitega uchumi. Kuanzisha cage farming katika eneo hilo, tumepeleka wakulima mpaka Kisumu wakaenda kuona, na ile iko ni kwamba kukiwa na cage farming, ile quantity ya samaki inaongezeka zaidi ya mara tatu, inakuwa wakubwa na pia wanaweza kuattract pesa mzuri. Bwawa la Turkwel linalotumika pia kuzalisha nguvu za umeme, mwaka huu limeorodheshwa kuwa miongoni mwa mabwawa makuu yatakayojaa hadi pomoni wakati wa mvua ya El Nino. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba uvuvi umepiga jeki uchumi wa eneo hili, hivyo basi pana haja kwa serikali kuendelea kuwekeza katika uvuvi katika eneo hili. Collins Shiti Abaye, runinga ya Citizen, eneo la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi.